ila kikubwa nacho na kinachonimiza mie moyo kwamba kwenye kidole chake, yani kile kidole chokatwa, yani kile kidole kuna muda ndugu mtangazaji, kile kidole kuna muda kinatoa damu kwa wingi, afu kuna muda damu inakata. Sasa mimi sijui kama ni tatizo ni nini. Mambo vipi ndugu mtazamaji popote ulipo, iwe nje au ndani ya mipaka ya Tanzania yetu hapa. I say leo kuna issue moja hapa nimekusogezea ambayo inahusu kitu ambacho kimetrend mtandaoni siku mbili tatu hizi hapa. Kama umebahatika kupita pita, ni ufanye hivi ambayo inawahusu wale wanaotembea kuhusu ile biashara ya kuuza na kununua vidole vya binadamu huko nchini Zimbabwe. Leo nipo na ndugu yetu hapa ambaye ndugu yake siku mbili tatu hizi hapa ametokomea na kufika aliyoko nchini Zimbabwe, na mpaka sasa kuna misunderstand, haieleweki kabisa kwamba huyu kijana yupo hai au imekuwaje. Yani mpaka sasa familia, ndugu na jamaa bado wapo dilema, hawajui jinsi gani namna gani atakavyompata ndugu yao. Mambo vipi ndugu? Da, mambo poa, fresh kabisa. Good kabisa. Good kabisa. Ah, okay. Da, see, siku mbili tatu hizi hapa nimekuona katika mtandao hivi ukionekana kwamba namna gani ambavyo ndugu yako amefanyaje ametokomea huko nchini Zimbabwe. Tumekuja hapa tunaomba utuweze kupata ufafanuzi kidogo kuhusiana na ile swala. Vipi ilikuwaje? Da, ni mchakato mmoja mfupi lakini mchakato mmoja mrefu. Hizi hiyo tukea ni kwamba bwana mdogo yule ilikuwa siku ambayo anajiandaa kuondoka. Ilikuwa kuna siku moja usiku akawa amechezea simu, tuna simu akakutana na masuala yale ambayo yanotrend huko Zimbabwe kwamba watu wanauza. Ngoja kwanza. Huyu ni ndugu yako au ni jirani yako? Huyu ni ndugu yangu baa moja ya moja. Ah, okay, ndio. Yeah. Okay. Sasa sisi tunajua sisi mchakato wetu ni kufanya biashara ya machinga. Yaani sisi tunachukua nguo, tuna pointi, tunauza. Sasa kafika stage usiku ile siku ambayo alipata hizo taarifa usiku, akawa anafurahi. Sasa mtu ameamka na furaha kubwa, furaha gani? Bro ameshakuwa tajiri, bro ameshakuwa kitu gani? Anaonyesha mchakato ambao ipo kwa Zimbabwe. Anaonyesha vile. Sasa mimi nikajua kama ana taarifa, yani atakuwa anafurahi tu lakini ana programu napo kwenda huko. Kumbe jamaa yuko hata yale anajiandaa kwenye kimsafara. Mwisho wa siku muda kama saa 11 hivi akawa ameamka yeye, amewahi kuamka. Sasa sisi wakati tunakiana shift za kwenda ku point. Yeye siku ile kwenye zamu yake. Kujua anaenda ku point. Kumbe yeye alichofanya akachukua, kuna baadhi ya watu sisi tumeweka ndani mule za makusanyo mapato ambayo tunapata faida zetu zile zikazipo kama 500. Ndio kumbe kamsha nazo hizo. Kwa hiyo sasa asubuhi mimi naamka najua kaenda kaingia viwanja kwenda kupoint. Kumbe alipo kwenda kupoint. Inafika mshale kama saa 3:00 nakuta message inaingia kwenye simu yangu. Kitoa bro, mimi sasa hivi ndio niko safari, sasa hivi naelekea Zimbabwe. Sasa mimi nikawa nimestuka. Kwa hiyo kumbe anamaanisha kweli. Bas kutoka pale kwenda kuja kuangalia kweli kwa salio ile nakuta kweli hakuna, nampigia simu dogo apatikani. Mwisho siku dogo kama ametokomea. Hivi juzi ndo nakuta kwamba amenipigia tena yani online, namcheki WhatsApp ndio namuona yupo online active, nampigia simu vipi dogo na ndio bro bwana huko issue sio yako, sio yako hapa nilipo mimi nimekata kidole changu kimoja, lakini licha kukatwa hicho kidole nimepewa hela, lakini ile hela yenyewe nisimepewa nashindwa jinsi gani ya kuishika ile hela, kwa sababu nimepewa ile hela sawa, nimepewa hela kubwa lakini ile hela inakuwa ya miujiza, muda fulani inakuwa nayo, muda fulani kwa sioni, umeona. Hata hivyo mimi kidole changu hapa nilipo nimekatwa kinavuja damu baada ya masaa 3 kinavuja damu. Ah, okay, samani. Kwa hiyo ana kama siku ngapi kafika kule? Leo nafika siku ya 6. Ah, siku ya 6. Eh. Ah, okay. Kwa hiyo mara ya mwisho kuongea naye ilikuwa ni lini? Mara yangu ya mwisho kuongea naye ilikuwa ni jana usiku. Ilikuwa ni jana usiku. Eh. Ah, okay. Kwa hiyo sasa unaishi na familia yako au? Ana familia nipo nayo lakini familia ipo nipo tupo na mbali, mimi nipo mimi na mdogo wangu tu ambao tulikuja kutafuta maisha hapa Dar es Salaam. Tulipanga chumba mimi na mdogo wangu tu. Kwa familia ipo mbali na Dar es Salaam. Ah, okay. Sasa sema kwamba ulibarikiwa kuifahamisha familia yako kama bwana mdogo wako tayari kashata kwa mimi kwa nchini Zimbabwe. Bado ndo najiandaa nifahamishe familia kutokana na mazingira hayo, naambia kwa sababu mazingira ambayo mimi bado yananitatiza. Sielewi kama ni kweli au mimi nimeujiza, sababu kuna kipindi fulani alinipigia alinipigia video call, umeona, wakati ambao sasa anaenda analalamika kuhusu masuala ile hela yake jinsi gani inavyokuwa mbaya kushoto kulia, inakuwa mara ipo mara haipo. Kwa hiyo nikamkuta kwenye chumba kimoja hivi yupo na watu wanaambia bro, umeona ile chumba nilichokuepo, umeona, yupo na watu ambao watu wakutisha, watu wa ajabu. Ah, okay. Hapo sasa alikupigia simu kwa kutumia video call. Kwa kutumia video call. Kwa hiyo wale watu mimi nimewaona, watu ambao yani ni waganga kienyeji, yani kwamba wakutisha.
watu wamevaa manguo meupe, manguo mekundu, wale manguo ya kutishatisha. Ananiambia bro, unaona umeona yali? Nikamwambia yali mimi naishuhudia. Sasa unafanyaje kutoka? Basi mimi nipo kwenye jinamizi hapa, nipo kwenye chumba kimoja kikubwa sana. Hichi chumba yani kwamba kuna muda watu wanakuzunguka zaidi ya 100, afu kuna muda uwaone hata mtu mmoja yani. Unaona yani kwamba sasa hivi sasa ndio sijajua hata hivyo wanaomba msaada kwamba tumtumie nauli kusudi aweze kurudi kurudi Dar es Salaam. Ya, lakini hiyo issue ambayo ya hela kule, ndugu zangu, mimi naona sio ya kweli, kwa sababu mpaka sasa hivi mdogo wangu bado sijui ipo katika harakati ya maisha gani na sijui hela namtumia vipi. Okay, mpenzi mtazamaji, shukrani za pekee. Ndio kama hivi tumeshamsikiliza ndugu yetu hapa, mdogo wake ametokomea, ameshirizia nchini Zimbabwe kwa ajili ya kuforce kwenda kupata maisha kwa namna nyingine bwana. Kuna system ambayo inaendelea kule ya uuzaji wa vidole. Kwa hiyo mdogo wake kamuaga nini, kaamka usiku, kaamka usiku kimya kimya, kafanyaje, katokomea kwenda nchini Zimbabwe kwa ajili ya kwenda kufanya biashara ya kuuza kidole. Lakini sasa mpaka sasa shughuli inaonekana kwamba ishakuwa shughuli ni ngumu, kwa sababu inaonekana kabisa mpaka muda huu dogo tayari pesa hajapata na hakuna namna yoyote ambayo anaweza kufanyaje, ambayo anaweza kufanyika kumpata dogo. Anaomba msaada ili aweze kurudi Tanzania. Kwa hiyo wewe unawaambiaje ndugu zako na Watanzania kwa ujumla? Mimi naambia ni vijana wajipange tu kwa mambo mengine. Haya masuala sio ya kweli, sababu masuala kwa jinsi nilivyoona matukio ya kule kwamba ni masuala ya kishirikina. Tena masuala ya kishirikina zaidi, kwa sababu wanatumika ni waganga wa jadi. Kwa hiyo unaweza ukapewa hela, lakini ile hela inakuwa hela sio hela kamili. Inakuwa hela ni kwamba hela ni kiini macho. Kama mdogo wangu ananisisitiza kwamba hela ni kiini macho. Kwa hiyo amepewa hela madola mengi, lakini yale madola anakuwa yani yeye muda anakuwa nayo, muda anakuwa na, kama angekuwa na muda wote anakuwa nayo, angebidi apate nauli achukue change nauli aje na, lakini yale madola anakuwa yani sio hela za kweli, yani hela ni za miujiza. Ah, okay, naomba nikuulize swali hivi, katika maongezi yake ulijaribu kumuuliza kama labda kweli ameshakatwa kidole au la? Yani ulimuuliza na ukathibitisha, kuna namna yote ambavyo ulithibitisha kwamba tayari ameshakatwa kidole ndugu yako? Hey, kidole amekatwa kidole, maana yake amenionyesha na video call ile ya WhatsApp kwamba yeye kidole amekatwa, ila sasa mpaka sasa hivi kidole kabisa alivyokatwa, hela amelipwa, lakini ile hela ndo bado yani hela kiini macho. Wana na jinsi alivyoenda kuwafuata, kwa nini hela ambayo yani hela itulii ndio hivyo, kananisha hicho chumba ambacho yupo na watu ambao ni tofauti tofauti, yani watu huwezi kuamini ndugu, mnani kama hivi unaweza kuzilai kutoka na wale watu jinsi walivyo, ni sinavyoona amevaa mapembe, amevaa yani kwamba muda fulani wanakuwa wanamzunguka, muda fulani wanakuwa wanatoweka, yani jinsi wanavyofanya vile watu vile vitendo na hela jinsi ilivyo, ndio ipo hivyo hivyo, muda fulani hela inakuepo, muda fulani hela inatoweka. Kwa hiyo mimi naamini kwamba vijana yani kwamba isiwe yani kwamba kule ndio kimbilio kwenda kupata hela, hii issue inakuwa nini kwamba sio kweli, ile issue ni ya kimiujiza, issue ya kichawi, issue ya kishirikina. Okay. Na vijana hata ni kwamba naambia, kwa sababu mimi mpaka sasa hivi mdogo wangu sijui anarudi vipi, na ndio hivyo nipo tu na ndugu zangu, baadhi wa machinga wenzangu nimeshaongea nao, wamesema wao tayari kuchangia. Okay. Kama anapatikana tena tumtumie nauli arudi, ila kikubwa na kinachonumiza mimi moyo kwamba kwenye kidole chake, yani kile kidole chokatwa, yani kile kidole kuna muda ndugu mtangazaji, kile kidole kuna muda kinatoa damu kwa wingi, afu kuna muda damu inakata. Sasa mimi ndo sijui kwa ni tatizo ni nini, kwa sababu damu zinakuwa muda wote, kuna muda zinatoka na muda zinakata, kuna muda zinatoka yani muda wote akifunge na lailoni, kama akifungua kidole kina mwaga damu, umeona? Eh, basi.